Hello, hello. Mtazamaji wa Real Gospel, Injili ya ukweli. Asante kwa kutune in kwa Real Gospel channel. Sasa tumerudi tena. Hey Baba aliye juu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Asante kwa kutulinda. Hakika tumeona mkono wako. Na naomba Roho Mtakatifu niongoze na ufungue masikio yao. Kila mwenye anaenda kusikia hii neno. Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka leo tuangalie Mkristo, sasa kama Mkristo siku gani tunafaa kusherekea? Siku za kusherekea zenye ziliandikwa kwa Biblia. Tuachane na hizo siku zenye kuzimu imeleta siku hizi. Eh? Unakuta hata mtoto mdogo anaimba Father Christmas, Father Christmas. Na ukiangalia Biblia kuna kwenye ameandikwa Father Christmas at Saint Nicholas, au watu walikuwa mawakala wa kuzimu, walifanya kazi na kuzimu, wakafurahishwa na shetani akawawekea masiku at Saint Valentine. Sasa ikifika Valentine's Day, hata wewe Mkristo unavaa black na red. Unajua black inamaanisha giza na red inamaanisha damu. Sasa unavaa damu na giza, unaenda barabara, unaenda kusherekea. Ndio maana hiyo siku ndoa nyingi zinaharibika, zinavunjika. Ndio tunasherekea siku za kuzimu. Hizo siku zimetolewa kafara. Eh? Fool's Day. Fool's Day kifika na wewe unaenda kufanya vile. Unaenda kinyume na amri za Mungu. Eti Halloween Day. Eti 31st December. Hiyo siku ya 31st December, chunga sana Mkristo. Hata wenye wamelala wanaamuka saa 6 kifika wanatoka. Eti wanaenda kuangalia fireworks. Hiyo siku, hiyo saa 6 kabla hajafika 31st December, mawakala wa shetani wanatoka na kafara zao, kila mawakala na au madevo worship na kafara zao, wakimwambia shetani, tumerudi kukutumikia hii mwaka mpya kama hatujawahi kutumikia. Na wanapeana maisha yao kwa yeye tena hii mwaka mpya. Alafu wanatoa wishes zao za hiyo mwaka mpya. Sasa wewe kama Mkristo unaenda kusherekea siku ya kuzimu. Date 31st, 1st December, 1st January. Ukitaka kujua masiku zenye Mungu alisema tusherekee na hizo holidays zenye zilikubaliwa ziko kwa Biblia. Ukisoma Leviticus 23, kutoka verse ya kwanza hadi verse ya 44 ziko. Mambo ya Walawi, ukisoma Mambo ya Walawi 23, kutoka verse ya kwanza hadi verse ya 44 ziko, siku ziko. Tuachane na hizi masiku zenye wanatuletea kutoka kuzimu. Kingine kinye nataka kuongelea, mavazi ya Wakristo. Wanawake, tuachane na hizi nguo za kubana sana yenye natoa milima na mabonde. Eti nimevaa refu refu lakini kila kitu inaonekana. Tuachane na hizi majoel mingi, mabling bling, mabangos. Hizo vitu zinatoka baharini. Hizo vitu shetani alizitengeneza kupunguza maisha ya maombi, kupunguza maombi. Ndio maana nakuto mtu umekuwa naomba vizuri lakini kidogo kidogo na ukiomba maneno una unapiga tu miayo kidogo tu, unapiga miayo, unasikia ni kama uchovu uchovu. Mwenye alikuwa anaamuka saa za manane kuomba, saa hiyo uwezi. Unaona ni kama mwili ni nzito. Ni nzito juu ya hizo vitu, mapambo,
ma makeup za kuzimu mapema, ma makeup za baharini, wanakuwekea roho za baharini, the marine spirit eh? Tunafaa tuangalie kama Wakristo nini tunafaa kuvaa na tunafaa kujitenga na hizo vitu za kidunia sana eh? Zingine nguo zingine wameweka nembo zao eh? Kama Versace, hiyo kichwa yenye unaona ya Versace hiyo ya Medusa eh? Hizo zenye ziko kama nyoka nyoka hivi. Sasa wewe unavaa, ukivaa hiyo nguo na kujanga na spell, tuangalie sana eh? Na vaa hizo nguo zikikuja market ndio zinauzwa sana, zinatembea na spell eh? Hizo mawigi na wachungaji wawache kutudanganya na kukudanganya eti hizo vitu unaziweka kwa damu ya Yesu alafu unavaa hmm? Wanawake wengi siku hizi wamechukua hiyo, kila kitu ananunua, kila kitu ananunua eti walisema naziweka kwa damu ya Yesu, mawigi ma lipstick, ka lipstick kaka akanunua na kaweka kwa damu ya Yesu anapaka eh? Akienda kutoa kuweka hizi hii alingi anaifunika na damu ya Yesu anaweka, hakuna yeye fanyi spell bado iko huko, iko huko. Ndio maana siku hizi hata maombi yetu hazijibiwi vizuri juu shetani anatushtaki. Unaomba Mungu, shetani anakushtaki kwa Mungu, anasema huyo bado ni mtu wetu na akona vitu zetu hmm? Na akona evidence uko nazo. Sasa kama Wakristo tunafaa tuangalie nguo zenye tunafaa kuvaa, tuangalie tabia zetu. Hizi nguo eti naacha makwapa iko nje, hapana, hiyo Mkristo hafai kuvaa nguo zingine zinaonyesha tumbo. Sasa kitu kingine nataka tuongelelee hapa ni nyimbo za gospel. Hizo nyimbo za gospel siku hizi wana gospel kuna vile wameingia kidunia sana. Sio nakuta hata wanafanya kolabo eh? Wanashirikiana na hao wa kidunia wenye wanaimba nyimbo za kidunia. Wewe jua hivi, ule mwenye anaimba nyimbo za kidunia ako kwa madhabahu ya kuzimu, na wewe umekuja na madhabahu yako ya Mungu, zitashikanaje hmm? Zitashikanaje? Giza inashirikianaje na mwanga eh? Kitu kingine nataka tuangalie hapa, hizo ma studio eh? Zenye mnaendanga waimbaji wa injili, hizo ma studio zimeshawekwa madhabahu ya kuzimu ya shetani. Hizo ma studio ni za sana sana ule ameiweka anatengenezeanga na anatengeneza ngoma za kidunia sana. Sasa wewe ukitoka uende kwa studio yenye inatengeneza ngoma za kidunia yenye iko kwa madhabahu ya kuzimu, mimi ningeshauri church zingekuwa na studio zao. Hizo studio ya church sawa, au wapraise au waimbaji wangetoa hizo nyimbo zao kwa studio ya church. Juu ile studio ya kidunia eh, imewekwa kwa madhabahu ya kuzimu. Sasa studio ingekuwa kwa church, studio yenye naombewa, studio yenye iko kwa church kwenye Mungu wako, lakini wewe unaenda studio kwenye eh, kwenye akina Diamond Platinum anaingia anapiga ngoma zake hapo, hata wewe unaenda kupiga ngoma zako hapo za nini za gospel, alafu mnafanya nao kolabo. Kuna waimbaji wengine wa injili saa hii ukiangalia wametoboa hata masikio, wako na dreads wamenyoa hapa hivi eh, hizi sides wamenyoa, lakini ukiangalia mambo ya Walawi eh, mambo ya Walawi sura ya 19 verse ya 27 utaona vile Mungu anakataza kunyoa hii sides, lakini waimbaji wa injili siku hizi wananyoa hivyo eh? Wako na dreads, na dreads ni za kuzimu eh? Sasa wewe niambie,
Huyu mtu kweli ameongozwa na Roho Mtakatifu juu. Hata kama unaimba injili, unafaa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sio tu anatoka tu imbe injili. Watu wengi wametoka kuzimu wanaimba injili. Nao wachungaji nini, manabii wa uongo wanatuambia eti unafunika kila kitu na damu ya Yesu, hizo ukinunua mapambo hizo maereni ma lipstick hizo nguo fupi, hata nguo fupi hataifunika kwa damu ya Yesu, eti tuseme miniskirt ukifunika kwa damu ya Yesu inarefuka, ukifunika pombe kwa damu ya Yesu ile ukali inatoka. Mimi chenye nawaambia tunafaa kuachana nazo tu, kuachana na kuzifunika kwa damu ya Yesu. Mtu anamkuta anamwambia usivae wigi. Anakwambia unajua niko nazo, lakini zozote niko nazo nilizifunika kwa damu ya Yesu. Hamna. Iye fanyi. Bado spare unatembea nayo. Bado spare unatembea nayo. Sasa waimbaji wa injili tunafaa kuangalia sana. Hizo unajua kuna waimbaji wa injili wenye wametoka kuzimu kabisa. Na hizo nyimbo zao zimekuja na spell, zinatembea kutembea. Hizo kuna spell. Sasa wewe angalia, waimbaji wa injili umevaa makeup kila mahali, nguo zenye unavaa ni za kidunia. Kweli uko na Roho Mtakatifu na unaongozwa na Roho Mtakatifu? Siku hizi watu wanakuta wachungaji wamenyoa hivi, wengine wako na dreads. Wewe jiulize kwanza, wako na Roho Mtakatifu, anaongoza na Roho Mtakatifu huyo? Kingine tunafaa kuchunguza ushuhuda. Kuna ushuhuda wengine, kushuhuda umetoka kuzimu. Unajua wengine tukisikia mbinguni, watu wakuja nilienda mbinguni, nilienda mbinguni. Ukweli kuna wenye wanaenda ukweli, lakini shetani ameleta hao wake wengi wa kuzimu, eti ameenda mbinguni, ameenda motoni, ameenda juna. Shetani anajua vizuri mbinguni, juu shetani alitupa, aliwaangushwa kutoka huko, anajua kila chenye kiko huko. Sasa akikuja shetani anajua kila kienyi kiko mbinguni, juu alitoka huko. Sasa wewe mtu akikwambia nilienda mbinguni, nilienda kuzimu, wewe angalia Biblia chenye nasema. Akiwa bado na hiyo ushuhuda yake, natembea na Biblia na maandiko, jua hiyo ni ukweli. Lakini kuna zenye kuna mwenye nisikia alienda mbinguni na alienda kuzimu, lakini akatuambia hizo tatu na nywele, madredi, malipstick hazina shida, juu yeye Mungu hajamwambia chochote. Hizo Mungu anaangalia tu roho. Nikasema we na huyo mtu vile alikuwa anavaa na vanga hizi nguo zenye zimeyarukaruka, zime hizo zenye zinaitwa luggage, ananyoa vizuri, hata ana tint nywele yake anaweka dye. Nikaangalia mtu nikasema hii ushuhuda yake hapana. Hapana. Si unafaa angalia ushuhuda inaendana na neno. Inaendana na neno ya Mungu. Juu wachungaji wengi wamekuja na hiyo ushuhuda kutupoteza. Ndio maana hata unaona dini nyingi siku hizi zimekuja juu wanapata maono kutoka kwa shetani. Shetani kuna maono zinaletanga revelation kutoka kwa shetani zenye ziendani na kitabu ya Biblia. Ndio maana unakuta mtu anafungua kanisa yake na dini yake mpya kinyume na neno ya na Biblia. Juu amepata maono, amepata revelation kutoka kwa shetani. Unaona? Sasa tunafaa tuchunge kabisa. Tuchunge sana. Tuchunge sana. Ni shetani yako kila mahali siku hizi. Shetani yako kila mahali. Siku hizi wachungaji hata wanaambia washirika wakuje na nywele, leti leta nywele zako, leta makucha zako. Watu wamekuja uachao siku hizi, uganga umeingia kanisani. Sasa unafaa kuwa makini. Unafaa kuwa makini. Asante, tutarudi. Tutarudi tu kwa somo lingine. Naomba Mungu akubariki sana.
Nakubariki, asante kwa kutazama na kufuatilia sana. Asante sana, Mungu akubariki.